Haya, Senator Sakaja, 1 minute, 1 minute. Haya, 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 vijana mpo. Mpo. Sisi kwanza tunasema asanteni sana kama timu Nairobi, mlitupigia kura bila kuangalia kabila, mlipatia governor, senator, women rep, kabila tofauti, kwa sababu hakuna shida ya Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, sote tuko pamoja, si ni kweli? Ndio maana hao wengine wakitugawanya kwa kabila, hao wanasema 10 million strong. Sisi tunasema Wakenya wote 45 million strong. Mungu awabariki, tuko pamoja, Uhuru tano tena.